Mungu wetu, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi hii tena, umetuinua tena. Umetupa kuiona siku ya leo, siku ya Jumanne. Tunasema asante mfalme wa falme kwa ajili ya wema, kwa ajili ya fadhili, kwa ajili ya kibali ambacho umekiachilia katikati yetu. Bwana Yesu, maana tulilala usiku kama wafu, lakini mkono wako umekuwa ni mwema kwetu. Umetushika kwa mkono wako wenye nguvu Bwana. Hata pale adui alipotaka tuangamie, wewe umekuwa pamoja na sisi na umetuwazia mema. Tunasema asante mfalme wa falme kwa kuiona siku hii nzuri ya leo. Tunajua Bwana una jambo jipya ambalo Mungu unataka tufanye. Bwana Yesu, tunasogea kwenye madhabahu yako tena kwa moyo wa toba na rehema, maana kuiona siku ya leo Bwana sio kwa sababu sisi ni wema, sio kwa sababu tumetenda mambo mema mengi katika maisha yetu, bali ni neema yako ya ajabu ambayo umeiachilia kwenye maisha yetu. Tunaomba Bwana uturehemu na kutusamehe, utusaidie na kutuosha kwa damu yako inenayo mema, kwa damu yako itakasayo. Bwana wa mabwana, simba wa kabila la Yuda, tunaomba Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu walioko maeneo mbalimbali, wanaotuangalia kwa njia ya TV online, wanaotusikiliza kwa njia ya redio. Bwana Yesu, zigeuze kuwa madhabahu kamili. Tunaomba kwa ajili ya wasafiri wote wanaosafiri mahali na mahali. Bwana, tunawafunika kwa damu yako inenayo mema. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa walio mahospitali, walio mahospitali yote Bwana, ndani ya Tanzania na ndani ya nje mipaka Tanzania. Bwana wa mabwana, tunahitaji uponyaji wao kwao. Mfalme wa falme, achilie uponyaji, achilie uponyaji. Tunasimama kinyume na kila aina ya maroho ya magonjwa, maroho ya udhaifu, operesheni zote. Roho Mtakatifu, wewe ukahusike, ukahusike Bwana, ukaachilie uponyaji wako. Tunaikamata siku ya leo, tunafuta kila manuizo, tunafuta kila aina matamko, tunafuta kila alaana zilizoachiliwa, tunabatilisha kila aina ya wingu la magonjwa, kila aina ya zoruba za kipepo, zoruba za kishetani, tunazionoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana mabwana, tukatembee kwenye uwepo wako, tukatembee kwenye wingu lako, tukatembee kwenye kibali chako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba kwa ajili ya wote ambao tayari wameingia kwenye madhabahu yako, walio mabarabarani, ambao wanakuja mahali hapa Bwana. Jehova Shama, wewe ukawafunike kwa damu yako ya thamani. Walio kwenye magari wanaoelekea kazini, Bwana ukawafunike kwa damu yako inenayo mema, katika jina la Yesu. Kipekee tukisema asante kwa ajili ya mchungaji Kimaro na mchungaji Mastai, kwa ajili ya grupu lote Bwana, ambao Mungu wewe umewafikisha salama kwenye ile ardhi ya Misri. Bwana Yesu, sifa na utukufu tunazirudisha kwako. Tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, leo ni siku ya kwanza wakiwa katika ile nchi ya ugenini. Jehova Shama, ile ziara ya siku kumi Bwana, Mungu akapate kibali mbele zako, uso wako kaende pamoja nao, ukawalinde kwenye kona zote watakazopita, kwenye matukio yote ambayo watapita Bwana, kwenye jangwa lile ambao watapita. Bwana Yesu wa mabwana, uso wako kaende pamoja nao, wewe ukawalinde, wewe ukawasaidie, wewe ukawavushe, ukatangulie kuvuka mbele zao popote pale ambapo watapita. Jehova Shama, uso wako kae pamoja nao. Tunawapatanisha na hali ya hewa, tunawapatanisha na vyakula katika jina la Yesu, tukikataa kila aina ya roho za magonjwa, roho za kuugua, tunazikataa kabisa. Tunawafunika kwa damu yako Yesu Kristo, damu iliyojaa uhai wa Mungu, ikawe juu yao, ikawasaidie na ikawavushe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, ubuji hatai wako Bwana. Kile kisima cha uzima, cha uzima.
ajili ya Bwana. Amen. Karibu kuketi kwenye uwepo wa Mungu. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe wote ambao Mungu ametupa neema ya kuingia tena nyumbani mwake kwa ajili ya kujifunza, lakini kwa ajili ya kupokea ujumbe huu ambao Mungu amekusudia tupokee. Kitabu ni kile, fungua kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ule mlango wa 4. Mwanzo ule mlango wa 4. Na ule mstari wa 7. Mwanzo mlango wa 4 na ule mstari wa 7. Biblia inasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi hiko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani nawe, walakini yapasa uishinde. Walakini yapasa uishinde. Kitabu kile cha Waebrania, Waebrania mlango wa 11. Waebrania ule mlango 11 na ule mstari wa 4. Biblia inasema, kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Ijapokuwa amekufa angali akinena. Tuombe. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema. Tumetulia ili wewe ukaseme pamoja nasi, ili ukatufundishe, ukatusaidie. Roho Mtakatifu, tunatambua uwepo wako upo nasi mahali hapa. Tunatambua nguvu zako. Tunatambua nehema na hekima ambayo umeiachilia katikati yetu tena asubuhi hii. Bwana, kaseme nasi kwa namna ambavyo umekusudia. Tazama, tumeingia tukiwa hatuna kitu. Tunahitaji tukitoka hapa wewe utujenge na utuimarishe kwa neno lako. Wewe utusaidie kwa neno lako. Ukamwage roho wa hekima, roho wa maarifa, ili tukapate kujengeka nafsi zetu, tukapate kuimarika roho zetu na miili yetu. Bwana, sema nasi kwa namna ambavyo umekusudia, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kichwa chetu cha somo ambacho kinaongelea juu ya habari ya nguvu ya kibali. Nguvu ya kibali, nguvu iliyopo kwenye kibali. Na tulianza jana na tukaona kwamba kibali ni neema. Kibali ni neema ya kukubalika. Tunahitaji kibali cha Mungu katika maeneo mbalimbali, ili kile ambacho tunakifanya, ili katika maeneo ambayo tunapita tuweze kukubalika, na kile ambacho tunakifanya kiweze kukubalika. Na tukaona aina tatu za vibali, lakini sisi tunajifunza zaidi juu ya habari ya kibali cha Mungu. Maana tunahitaji kibali cha Mungu ili kiweze kutusaidia katika maeneo mbalimbali katika maisha yetu ya kawaida ambayo Mungu ametupa hapa duniani. Tukaona kwamba kibali ni neema, neema ni kibali. Kwa nini kibali ni neema? Kwa sababu neema ni kustahilishwa pale ambapo hatukustahili. Kwa hiyo kibali kinatusaidia sisi kustahilishwa pale mahali ambapo hatuwezi kujistahilisha wenyewe wala hatustahili. Tunapokuwa na kibali cha Mungu, hicho kibali kazi yake ni kutustahilisha mahali ambapo
hatuwezi kustahili. Lakini tukaona pia kibali kinatusaidia kuonekana mahali ambapo hatuonekani. Kibali kinatusaidia pia kuongea mahali ambapo sisi hatuwezi kuongea. Kibali kinatangulia mbele yetu mahali ambapo hatukutegemea, mahali ambapo hatukuzania kwamba tungeweza kufika kwa akili zetu wenyewe. Ni kibali cha Mungu kinatusaidia. Lakini asubuhi hii pia tunaenda mbele kidogo, au tunaenda mbele zaidi, na tutaangalia kanuni ya kupata kibali kwa Mungu au kwa Bwana. Kanuni ya kupata kibali kwa Bwana. Kanuni ya kupata kibali kwa Bwana. Kanuni ya kupata kibali kwa Bwana. Kwa nini tunaangalia kanuni au tunajifunza juu ya habari ya kanuni ya kupata kibali kwa Bwana? Kuna vitu katika maisha yetu, kuna kitu ili ukipate kinahitaji maombi. Lakini kuna kitu kingine ili ukipate kinahitaji uzingatie kanuni. Kwa kufuata kanuni zitakupeleka upate kile ambacho unastahili kukipata. Lakini kuna kitu hicho hicho ili ukipate unahitaji maombi. Sasa tunajifunza juu ya habari ya kanuni ili tujue na ili tuelewe kama jambo tunaloliendea mbele ili tupate tunahitaji kuingia kwenye maombi. Basi tunahitaji kuwa na uelewa huo ili tuingie kwenye maombi na tukapate hilo jambo. Lakini kuna jambo lingine halihitaji maombi, linahitaji tu utembee kwenye kanuni za kimungu ili upate hilo jambo au upate hicho kitu. Kwa hiyo kanuni ni utaratibu, ni mpangilio ambao unatusaidia sisi kwenda kwenye kibali. Kanuni ni utaratibu, ni mpangilio au ni sheria ambazo zinatuelekeza au zinatusaidia sisi kwenda kupata kibali. Kanuni ni utaratibu, sheria au mpangilio unaotuongoza sisi kwenda kwenye kibali chetu au kupata kibali. Kwa hiyo kama kanuni ni utaratibu, jua ili tukaende kwenye kibali, ili tupokee kibali, tulisema kuna vibali vya aina tatu. Kuna kibali ambacho watu wanatoa, kuna kibali ambacho adui anatoa, lakini kuna kibali ambacho Mungu anatoa. Sasa kibali cha Mungu ili tupokee, kuna kanuni, kuna taratibu ambazo tunatakiwa tutembee kwazo. Tunapotembea kwenye hizo taratibu, kwenye hizo kanuni, zinatusaidia sisi kwenda kwenye kibali. Kwa sababu kama mtoaji wa kibali ni Mungu, na hili tuende kwenye hicho kibali, kuna kanuni, kuna taratibu, basi ni muhimu kujifunza ili zitusaidie sisi kwenda tukapokee au tukapate kibali. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kanuni ni kama barabara inayotusaidia sisi kwenda kwenye atma yetu, atma ambayo mbele yetu kuna kibali. Sasa angalia kitabu ambacho tumeanza nacho, kile cha Mwanzo, ule mlango wa 4 na ule mstari wa 11, mstari wa 7, Mwanzo 4:7, ambayo tumeisoma. Biblia inasema kama ukitenda vyema hutapata kibali. Habari hii ambayo tunaiona ni habari ya familia ya Adam, mwanadamu wa kwanza kuumbwa na akawekwa kwenye bustani ya Eden. Akiwa kwenye bustani ya Eden na mkewe Eva, wanafanikiwa kupata watoto wawili wa kiume, Cain pamoja na Abel. Wanakuwa pale katika maisha yao baada ya anguko, wanapotolewa kwenye bustani ya Eden, wanaenda kuishi katika nchi ya Nodi. Katika ile nchi ya Nodi, unaona wanafanikiwa kupata hawa watoto wawili, Kaini pamoja na Abel. Sasa
tunafahamu historia hii vizuri zaidi. Kaini anakuwa yeye anajihusisha zaidi na shughuli za kilimo, lakini Habel yeye ni mwindaji au mfugaji. Watoto hawa au familia hii ya Adam wanaishi maisha, hawa watoto wanafikia katika kiwango cha utu uzima, wanakuwa siku moja hawa watoto hawa wanaenda kwenye madhabahu ya Mungu kwa ajili ya kumtolea sadaka. Kila mmoja anatoa sadaka kulingana na kile ambacho Mungu amemjalia kukitenda, kile ambacho Mungu amemjalia kukifanya. Kaini anachukua mazao yake ya mashambani ambayo alikuwa akifanya kama sehemu ya sadaka ya kiju ya kile ambacho Mungu alimjalia kukifanya, anapeleka kwenye madhabahu. Abel naye anachukua sehemu ya wanyama iliyonona, wote kwa pamoja wanapeleka kwenye madhabahu. Kwa nini watoto hawa Kaini pamoja na Abel wanaenda kwenye madhabahu kwa ajili ya kumtolea Bwana dhabihu? Kwa sababu baba yao Adam, pamoja na anguko ambalo lilitokea katikati yao, lakini bado maisha yao yalikuwa ni maisha ya uchaji. Waliwalea watoto wao katika misingi ya kumtolea Bwana sadaka. Kwa hiyo katika ukuaji wa Kaini pamoja na Abel, waliona namna ambavyo baba yao na mama yao walijenga imani yao katika kumtolea Mungu sadaka na dhabihu. Kwa hiyo katika ukuaji wa hawa Kaini pamoja na Abel, nao walijifunza, walifundishwa namna ya kumtolea Mungu. Wanajenga madhabahu kwa pamoja, wanamtolea Mungu. Wanapomtolea Mungu, tunaona sadaka ya Kaini ambaye ni mzaliwa wa kwanza, Bwana haitakabali ile sadaka. Lakini sadaka ya Abel Bwana anaitakabali, kwa sababu Abel alipoitoa ile sadaka alichukua sehemu nzuri iliyonona akaipeleka kwenye madhabahu ya Mungu. Lakini Kaini yeye alisomba tu akapeleka, Bwana haipokee ile sadaka ya Kaini. Sasa baada ya tukio lile, na kipindi hichi cha Agano la Kale ni kipindi ambacho Mungu alikuwa anaonekana live, yani alikuwa anaonekana moja kwa moja. Ulipokuwa ukienda kwenye madhabahu unapomtolea Mungu sadaka, majibu ulikuwa unapokea pale pale. Kwa hiyo hawa wanatoa majibu yao wanapata pale pale. Kaini anaona sadaka yangu haijakubaliwa. Habeli anaona sadaka yake imekubaliwa. Kaini anaingia wivu. Anapoingia wivu, anawaza mabaya juu ya mdogo wake. Anawaza kumuua mdogo wake. Anapowaza mabaya juu ya mdogo wake, Mungu wetu ni Mungu ambaye yeye anaona mwanzo wetu na yeye anaona mwisho pia. Anaona kile ambacho, anaona ubaya ambao umeingia ghafla ndani ya Kaini. Walikuwa ni marafiki kabla ya kutoa sadaka. Waliishi kama ndugu, kama mtu na mdogo wake kabla ya kutoa sadaka. Lakini baada ya kutoa sadaka, unaona Kaini anabadilika. Baada ya kuona sadaka yake haijapokelewa, yeye anabadilika. Hajifunzi kwa nini sadaka ya Abel imepokelewa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono kama tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu anatokea live kwa mara ya kwanza, anaongea na Kaini. Anamwambia Kaini, kwa nini kugazabika? Kwa nini uso wako umekunjamana? Je, ukitenda vyema si utapata kibali? Ukitenda vyema si utapata kibali? Sasa angalia kile ambacho Mungu anaongea na Kaini. Kwa hiyo kanuni namba moja ambayo tunaiona hapa, ili tupate kibali tunatakiwa kutenda vyema kwa Bwana. Tunapotenda vyema, tunapokuwa watu wa matendo mema, hiyo inatusaidia. Huo ni mlango wa Bwana kuachilia kibali kwenye maisha yetu. Wapendwa katika Kristo, kibali cha Bwana kinatafutwa. Ili upate kibali, kuna kanuni
Hili upate kibali, kuna taratibu ambazo kanuni hiyo kwa Abeli aliitimiza. Abeli alifanya, Abeli alichukua sehemu ambazo ni bora, akapeleka kwenye madhabahu ya Mungu. Maana alichua, ili nipate kibali kwa Bwana, ninahitaji kuchukua maeneo ambayo ni mazuri. Maana hivi nilivyo leo ni kwa sababu ya Bwana. Akili nilionayo leo ni kwa sababu ya Bwana. Nguvu nilionayo leo kwa sababu ya Bwana. Yaani hapa nilipo ni Bwana ameniwezesha kufika hapa. Ndio maana alipoenda kwenye madhabahu, yeye alichukua sadaka ambayo ilikuwa ni nzuri. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitendo cha Abeli kuchukua sehemu ambazo ni nzuri, Abeli akatenda vyema mbele za Bwana. Kwa hiyo kutenda vyema ikawa ni kanuni namba moja ya kumfanya Abeli hapokee kibali. Sasa Kaini, angalia uso wake unakunjamana. Bwana anamwambia zipo kanuni ili upate kibali, kuna kanuni. Na kanuni ya Bwana ili upate kibali ni kama Kaabeli ndugu yako alivyofanya. Abeli alitenda vyema. Kwa hiyo na wewe ili unikupe kibali, unatakiwa kutenda vyema kama mdogo wako Abeli. Sio kumuua, sio kumwazia mabaya. Unachotakiwa kufanya ni kutenda vyema. Angalia kile ambacho Abeli alikifanya. Abeli baada ya kutenda vyema, unaona kwenye kitabu cha Waebrania ule mlango wa 11 ambao tumeusoma mstari wa 4. Ukisoma huu mlango mzima ni mlango ambao unaeleza watu ambao walitenda mambo mema kwa Bwana na Bwana akawapa kibali. Ni watu wengi, wakina Ibrahim, wakina Sara, wakina Enoch wanaelezwa pale. Na katika majina yale ya watu wengi, unaona na Habeli naye anakuja kuonekana hapa. Abeli anakuja kutokea. Sasa unaona Abeli ni wa agano la kale, lakini anakuja kutokea kwenye agano jipya. Kinachomfanya aje kutokea kwenye agano jipya ni nini? Ni hale matendo mema ambayo alikuwa akiyatenda na akiyaishi. Kwa hiyo kile kibali ambacho Mungu alikiachilia kwa Abeli, ingawa Abeli ameshakufa, lakini bado yale matendo mema ya Abeli yanaendelea kuongea, yanaendelea kusema, yanaendelea kutamka ingawa Abeli amekufa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini hapa? Yawezekana kabisa katika maisha kuna matendo mema ambayo umekuwa ukimtendea Bwana. Bwana anapoachilia kibali, Bwana anapokupa kibali, iwe ni kwenye ofisi, iwe ni kwenye biashara, hakuna mtu ambaye anaweza kalifuta jina lako hapo. Maana kibali cha Bwana hakifutiki kirahisi rahisi. Kibali cha Bwana hakuna anayeweza kusimama na akaondoa jina lako kwenye hiyo ofisi wala kwenye hiyo biashara. Hakuna anayeweza. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maana Jehova anapoachilia kibali juu yako, yeye anahakikisha anamlinda mtoto wake. Popote anapopita, yeye yuko pamoja na wewe. Popote unapotembea, yeye yuko pamoja na wewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ingawa Abeli ameondoka katika agano la kale, lakini unamwona Abeli pia katika wale mashujaa wa imani wa agano jipya ambao wanatajwa, na Abeli anatokea pale. Kilichomfanya Abeli atokee ni nini? Ni matendo mema. Ni ile kanuni ya matendo mema ambayo Abeli aliifanya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka ukione asubuhi hii ni nini? Kuna utofauti kati ya kibali cha wanadamu na kibali cha adui. Angalia Bwana huyu, Mungu ameachilia kibali kwa Abeli. Kibali hichi ambacho Bwana amekiachilia, unaona kibali ambacho kinadumu daima na milele, kibali ambacho hakiondoki. Maana Bwana anapoachilia kibali kwako, hakuna anayeweza kukiondoa hicho kibali. Ingawa kibali cha wanadamu ni kibali cha muda mrefu, wanadamu wanaweza wakakukubali leo, lakini kesho hao hao waliokukubali leo wakakukataa. Adui anaweza akaachilia kibali kwako leo, lakini kesho baada ya masharti yake kuisha ukakuta mtu tena pale alipokupandisha, kesho hauko tena kwenye ile position. Lakini
Bwana anapoachilia kibali kwako, alafu Bwana akakuweka kwenye position fulani ya juu, Bwana hawezi kukushusha tena, maana kibali cha Bwana ni kibali ambacho hakiexpire. Kibali cha Bwana ni kibali ambacho hakiishi milele daima. Bwana anapokunyanyua, anahakikisha kwenye hiyo position ambayo amekuweka, utakaa hapo milele na milele. Hata kama zoruba zinainuka, hata kama maadui wanainuka ili kukumaliza, ili kuondoa jina lako kwenye ile ofisi, kibali cha Bwana kitaendelea kutamka hapo kwa vizazi na vizazi, na hicho kibali cha Bwana kitaendelea kunena hata baada ya watu kupita, jina lako litabakia hapo, maana Bwana ameachilia kibali juu yako. Washindi wanaoelewa hapa wangempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya, haleluya. Wapendwa katika Kristo, hatutakiwi kuhangaika na kupata kibali kwa watu. Hatutakiwi kuhangaika na kujipendekeza kwa watu ili tuonekane, ili tukubalike. Ipo neema, kipo kibali cha Jehova ambacho Bwana anapoachilia hicho kibali, chenyewe kinakutambulisha, chenyewe kinakufanya uonekane, chenyewe kinaongea mahali pale ambapo wewe hauwezi kuongea. Ingawa Apeli ameondoka, lakini Bwana anaendelea kumuonekania Apeli, na hata kizazi hichi baada ya miaka kupita bado tunaendelea kumsoma Apeli. Ni kwa sababu ya kibali ambacho Bwana aliachilia, Bwana aliweka juu yake. Acha asubuhi ya leo tukafanya maombi kwenye madhabahu hii, ili kile kibali cha Jehova kikaendelee kutamka, kikaendelee kukupigania, hata kama kwenye hiyo ofisi dhoruba zinainuka, mashambulizi yanainuka, hakutakuwa na mtu ambaye atakusambaratisha hapo. Yupo Bwana wa majeshi, ambaye yeye ni simba wa kabila la Yuda. Yeye kwenye Ufunuo 1:8 anasema yeye ni Alfa na Omega. Unapoomba kibali, yuko pamoja na wewe, maana yeye ni Alfa. Unapoondoka mahali hapo, yeye hata kwenye ule mwisho bado yupo pamoja na wewe, maana yeye ni Omega. Watakuchezea lakini hawatakuweza, watapambana na wewe lakini hawatakuweza, maana hawapambani na wewe, wanapambana na kibali ambacho Jehova ameachilia ndani yako. Washindi wenye kibali hapa asubuhi ya leo wangepiga makofi yanayoeleweka. Waache wakae vikaa, waache wanene mapaya juu yako. Hawatakuondoa kirahisi, hawatakusambaratisha, maana Bwana amekukubali. Na Bwana akitukubali, nani wa kukukataa? Bwana akitukubali, hakuna wa kutushusha. Hicho kibali cha Jehova kiende na wewe kwenye ofisi yako, kiende na wewe kwenye biashara yako. Haleluya! Simama juu, simama, simama tu juu. Tunahitaji kibali cha Jehova pale mahali ambapo umeshindwa kujipigania, mahali ambapo umeshindwa kujipigania. Wakati Kaini anawaza mabaya kumsambaratisha Abeli, angalia, Abeli alikuwa haelewi chochote, lakini Bwana alikuwa anajua yale mabaya ambayo Kaini alikuwa anamwazia ndugu yake Abeli. Kwa sababu gani? Bwana anapoweka kibali kwako, Bwana anahakikisha hicho kibali, Bwana anakulinda. Huko mahali hapa, sogea tu mbele. Kuna mahali ambapo umepita, umekutana na vita, umekutana na zoruba, umekutana na mashambulizi, na we mwenyewe kujisimamia, kila ukiangalia unasema, Bwana, kwa hapa 1, 2, 3 sijui kama nitavuka. Kikao ambacho kinakaa kwenye jadili, sijui kama nitaendelea kubakia kwenye hii ofisi, sijui kama hii biashara itaendelea. Kipo kibali cha Mungu hapa kwa ajili ya kukupigania. Kipo kibali cha Mungu hapa kwa ajili ya kuondoa kila aina ya zoruba, kila aina ya mashambulizi, na kila aina ya mipango mibaya ambayo wakina Kaini wako wamesimama ili kuhakikisha wana destroy maisha yako, wanakufuta kabisa kwenye uso wa dunia. Walio na kibali cha Jehova, hata wapanga, hata maadui wajipange kwa kiwango gani, hakuna mtu wa kukusambaratisha hapa,
Hacha waendele kukaa vikao, lakini wewe sio wa kawaida. Bwana ameachilia kibali kwako kwenye hiyo biashara yako. Hacha waendele tu kukaa vikao, Bwana ameachilia kibali kwako, na Bwana atahakikisha anailinda biashara yako, na hakutakuwa na mtu ambaye anaweza kuifuta hiyo biashara, wala mtu ambaye anaweza kukufuta kwenye hiyo nafasi ulionayo. Nyanyua tu mikono yako juu mpaka kule nyuma, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakupenda Bwana. Ninajua Bwana na wewe unanipenda pia. Bwana, Bwana, asubuhi ya leo nimekimbilia kwenye madhabahu yako, maana ni madhabahu pekee ushindi wangu ulipo. Bwana, Bwana, ninaomba Bwana unisaidie. Ninaomba Bwana unirehemu Bwana pale ambapo sijaishi sawasawa na kanuni zako zilizonisaidia kupata kibali. Ni rehemu Bwana pale ambapo nimetoka kwenye njia yako. Ni rehemu Bwana pale ambapo nimeambatana na kina Apeli kwenye biashara, kwenye ofisi, pale ambapo nilishikamana nao na nikafikiri ni ndugu wa karibu, kumbe hao wanaweza mapaya zidi yangu. Bwana, asubuhi hii ninaomba Bwana, ninaomba Bwana unirehemu mimi, unisaidie mimi zidi ya kila aina ya vikao, kikao chochote kilichokaa zidi yangu ili kusambaratisha maisha yangu. Nisaidie Bwana, damu ya Yesu, damu ya Yesu inipiganie kwenye biashara, damu ya Yesu inipiganie kwenye familia, damu ya Yesu ipiganie uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ingia kwa dakika moja, tuendelea kuomba hapo. Mungu ketia mahali pa juu palipoinuka. Ndio, itia tu damu ya Yesu, itia tu damu ya Yesu, itia damu ya Yesu. Iwe ni kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwenye familia, mahali popote ambapo unajua adui hapendi uendelee kukaa kwenye hiyo nafasi, mahali popote ambapo adui amesimama ili kuhakikisha anakusambaratisha, ili kuhakikisha anakuondoa. Bwana ama Bwana, damu ya Yesu inenayo mema, hiyo damu ya Yesu inenayo mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema juu yangu, juu yangu, juu yangu, kila mahali ambapo wakina Kaini wangu wamezunguka ili kunisambaratisha, hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, wakina Kaini wote waliosimama kwenye hiyo ofisi, tunapeleka damu, hiyo damu ikaende, hiyo damu ikaende, hiyo damu iende, hiyo damu ikanitetee, hiyo damu ikakutetee, wakina Kaini wote waliosimama ndani ya familia yako, tunapeleka damu, hiyo damu, hiyo damu kwenye ofisi yako, iwe ni kwenye ndoa, damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu iende, damu inaenda, hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda, ikategue, damu ya Yesu ikategue kila aina ya zoruba, kila aina ya mashambulizi yoyote yale walioandaa kwa ajili yako, hiyo damu ya Yesu. Nyanyua tu mikono yako juu, tulia kimya, alafu tulia mpaka kule nyuma, tunyanyua tu mikono yako juu. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekimbilia kwenye madhabahu yako. Ni madhabahu pekee iliyobeba majibu yetu, ni madhabahu pekee iliyobeba ushindi wetu. Bwana Yesu, ninawafunika kwa damu yako ya thamani, popote pale ambapo Kaini wake amesimama ili kusambaratisha kile kibali ambacho ameweka, popote pale ninamfunika mtoto wako huyu kwa damu ya Yesu. Hiyo biashara wakina Kaini waliposimama ili waifute hiyo biashara, kwa jina la Yesu, hiyo mitego yao haitafanikiwa, wala hiyo biashara haitafanikiwa, haitafutika. Bwana Yesu, ninawafunika kwa damu yako ya thamani, wanaokwenda maofisini,
kila aina ya zoruba, kila aina ya mashambulizi yaliyosimama mbele yao. Bwana Yesu, ninawafunika kwa damu yako ya thamani. Wewe Bwana ukawapiganie, wewe Bwana ukawasaidie. Ninaomba Bwana, wanaokwenda mahakamani kwa ajili ya kesi mbalimbali, nao ninawafunika kwa damu yako ya thamani. Tunapoondoka kwenda mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, tukatembee chini ya kibali chako. Shika tu sadaka yako, shika sadaka. Bwana Yesu, tumeshika sadaka kwenye mikono yetu. Sadaka hizi tunazisogeza kwenye madhabahu yako. Ni sadaka ambazo, Bwana Yesu, ni sadaka ambazo tunaziachilia kwenye madhabahu yako, ili kutembea kwenye ile kanuni ya kupata kibali. Nami ninawaombea Bwana, ninawafunika kwa damu yako ya thamani. Mungu asaidie watoto wako hawa wakaonekane. Watoto wako hawa ukaonekane. Na wewe Bwana umetuahidia kabisa, vita sio vya kwetu, vita ni vya kwako. Wewe Mungu ambaye unapambana kwa ajili yetu, tunapoondoka mahali hapa, wewe ukaende pamoja nasi. Kupitia sadaka hizi Bwana, zikaendelee kunena kwenye madhabahu yako, zikaendelee kutupigania mahali popote ambapo tunakutana na mashambulizi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi tulia, upokee baraka. Basi pokeeni baraka ya Bwana nyote mnayemtegemea, mtumaini na muamini. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru uso wake na kufadhili. Na Bwana akunuru uso wake na kupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Iweni na asubuhi njema na Mungu awabariki. Jesus is my